mkono ubaki katika mwili wako. Ikifanywa dua Mwenyezi Mungu akafungua yale maradhi akayataka yakubali dawa, basi dawa yetu utakayotumia utapona hata kama itakuwa ni jani la mbaazi. Lengo letu la msingi ni kujaribu, lengo letu la msingi ni kujaribu kukutengenezea mazingira mazuri, ili uhakikishe kwamba tunajenga njia za mafanikio yako kwa urahisi. Na niwaambie tu, kituo hiki hakiwahusu Waislamu peke yao. Kituo hiki kinawahusu Wakristo, Waislamu na hata wasiokuwa na dini. Hata kama wewe Mwenyezi Mungu hajakuruzuku nafasi ya kuiamini dini, lakini unaamini kwamba yuko Mungu anaweza kutatua changamoto yako, basi njoo tumuombe Mwenyezi Mungu hapa atakujibu. Kwa hiyo nitumie fursa hii. Najua Mbeya Wakristo ni wengi kuliko Waislamu. Wallahi kituo hiki mtaona mabadiliko yake. Nataka niwaambie mifano. Nairobi pale mimi wateja wangu wengi ni Wakristo kuliko Waislamu. Na wananiheshimu kuliko Waislamu. Niliwahi kuambia, nilikuwa Kitui mwaka 2021 mwezi wa saba, nilikuwa Kitui Kenya, moja ya maeneo ambayo wanaishi Wakamba. Nataka nikuambie katika makabila yanatajwa kuwa wachawi zaidi Kenya, Wakamba wao nikiwezekana ndio namba moja. Yaani kule unapokwenda kufanya huduma ya dua au matibabu, hata watu wanakuogopa wewe, mtu wa namna gani unaingia ngome ya wachawi. Wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, nilikuwa Nairobi nyumbani kwangu pale Green Park Residence Hotel. Kuna mtu mmoja akanialika kwenda Kitui Ukambani. Nikafanikiwa kwenda huko. Wakati niko kwenye gari, kuna watu wananipigia simu, "Daktari, tunakuja ofisi na mbele kwenda Ukambani. Kuna jambo nakwenda kufanya." Wasema, "Hujiogopi wewe?" Wanisua leo hujiogopi. Unakwenda Ukambani, huko wanatisha kwa uchawi. Nataka nikuambie kwamba kule mimi niko ambako nimepata mtu amenipa hii gari nyekundu ninayotumia. Mwaka 2021 nilipofika kule, wakati nimekwenda kufanya mihadhara, nilifanya dawa misikitini. Nilipomaliza mawaidha yangu, yuko bwana mmoja akasikia taarifa niko Ukambani. Akamfuata rafiki yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Ambia, "Shekhe, mimi naomba kuonana na Dr. Sule." Na huyu ndio alikuwa mwenyeji wangu, alinipeleka huko. Kambia, "Hamna shida." Tukakubaliana, mwisho wa siku wakasema wanakuja Nairobi. Alipofika Nairobi, yule bwana akanieleza shida yake. Alikuwa anafanya kazi Belgium na Holland. Alikuwa anapeleka kontena za mboga mboga na matunda. Ile contract ikakatika ghafla. Lakini wakati inakatika, alikuwa anawadai kwa pesa ya Tanzania ni bilioni 3 na milioni 400. Bilioni, yani hiyo pesa ukipewa unakula mpaka unakufa, hata kama kwa siku unakula bilioni 2 mpaka utakufa bado ipo. Yaani kila siku utumie milioni 2, alafu Mungu akuizuku miaka 20 mbele, hiyo pesa utaendelea kula. Huyu bwana akafika mahali akanieleza shida yake. Nikamwambia, "Acha tumuombe dua Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mfanyaji, mimi sina uwezo, lakini dua yako ili tuifanye lazima tupate vifaa. Hii dua inahitaji lazima tu sacrifice. Tuchinje. Tufanye dua ya kusacrifice. Tufanye dua ya kichinjo. Ndiyo dua pekee Mungu anailetea majibu kwa haraka." Yaani unamwaga damu ya mnyama kwa lengo la kusacrifice. Usisacrifice damu ya mwanadamu. Ni haramu, ni makosa. Usiweke mtu ndondocha. Usiweke mtu msukule. Sasa unasemaje, daktari? Nikamwambia, "Tafute kondoo watatu.
mmoja awe mwekundu, mmoja awe mweupe, mmoja awe mweusi, wote tuwachinje kwa dua. Na kila kondoo tutamchinja kwa nia, tufungue njia, tukafanya dua, tukachinja nyama zile zikapelekwa kwa mayatima. Yule bwana akatoa pesa ya Tanzania kama milioni moja na laki saba, akanunua vyakula, akapatanisha na zile nyama, tukapeleka sadaka, zingine wakala vijana wangu pale ofisini. Baada ya wiki mbili tu ya dua ile, yule bwana akatafutwa, contact ikarudi upya, akalipwa pesa zake zote na akaongezewa mkataba wa miaka mitatu. Yule bwana akafurahi, mimi nishaondoka, nimemaliza ya kwangu, na nilimwambia bwana hii kazi ifanyike, nataka milioni saba ya Tanzania. Mwenyewe nilikuwa naiona nyingi. Yule bwana alitoa milioni saba kisu kimoja, na hivyo vyote alivinunua, ukipiga hesabu alitumia karibu milioni tisa na nusu kumi. Mimi nikarudi Tanzania, 2011 ikapita, 2021 ikapita, 2022 ikapita. Ilipofika 2022, mwaka mmoja baadaye, yani miezi kadhaa, ile ilikuwa mwezi wa 7 wa 8, mwaka 2022, yule bwana 2023, sio mwaka jana? 2023 sio mwaka jana? Mwaka 2023 mwaka jana, tarehe moja mwezi wa tatu, tarehe 31, tarehe 28 mwezi wa pili, akanipigia simu mwaka jana tarehe 28 mwezi wa pili, akanipigia simu, dokta, uko wapi? WhatsApp. Kama niko Tanzania, uko Dar es Salaam? Mimi hapana. Uko wapi? Nikamwambia sasa hivi niko Arusha, nina mkutano Arusha, na hapo nimetoka operation mwezi wa 12 tarehe 15 mwezi wa 3 na miezi minne kama sio mitano tangu nimefanywa operation. Basi yule bwana akaniambia, bwana mimi nataka nije nikutembelee. Si Muislamu huyu mtu, si Muislamu. Kaniambia, daktari, mimi nataka nikutembelee Tanzania. Kaniambia sawa, sembea na bia Arusha. Nikamwambia, lakini ndege Arusha ya Nairobi, Arusha ndege sidhani kama zipo, ziko private jet. Ndege kubwa hakuna, lazima ukashukie KIA, KIA nikufuate na gari nikupeleke. Sema hapana, mimi sitakuja na ndege, mimi nitakuja na gari. Arusha hapa masaa matatu tu, mimi natoka hapa Nairobi nakuja Arusha kwa masaa matatu, mimi nakuja na gari mwenyewe. Wewe cha msingi nipe location, nitumie kwenye WhatsApp, mimi utaniona nyumbani kwako. Mimi nikamtumia live location. Tarehe moja mwezi wa tatu, majira ya saa 11 jioni, huyu bwana anapiga hodi, yuko getini nyumbani kwangu Arusha. Walinzi wangu hao wawili wanafungua geti, huyu bwana anaingia pale na mzigo. Tumswalieni Mtume. Anajalizo akaingia, niko na wake zangu na familia yangu pale na nini, tukakaa chini tukazungumza na nini, tukamkaribisha chakula tukala. Niko nimepanga apartment moja, ina nyumba mbili. Arusha kidogo apartment ziko gari kwa nalipa 220,000 kila nyumba moja mbili, zile 440,000 kwa siku. Basi tukawa tumekaribisha pale jioni, tukala chakula. Tumemaliza kula chakula cha jioni, yule bwana ananiuliza, dokta, hawa ndo wake zako? Ambia nimependa sana maisha zako, wake zako wanaishi kama vile familia, wanaishi kama ndugu, yaani mpaka mtu aambiwe hawa ni wake wenza. So mwingine kapakua chakula, mwingine kawanawisha hivyo, na nilikuwa na kibinti kidogodogo, tulisafiri na kitoto chetu kibinti kidogodogo. Basi baada ya haya tumetiatia stori, vijana wameondoka, nimebaki mimi na rafiki yangu yule na wake zangu. Anawaambia wake zangu, nimemletea zawadi mume wenu. Mimi ni Mkristo, lakini kwa nilichokifanya nimemletea zawadi mume wenu. Zawadi gani? Anasema katika zile gari mbili za pale nje, ile nyekundu ya kwake. Ananikabidhi logbook. Takbir! Allah! Ananikabidhi logbook. Natazama kwenye logbook, kwa pesa ya Tanzania gari na thamani ya milioni 450. Milioni 450. Alafu najiuliza mwenyewe, mimi ndio napanda gari kama ya waziri, ya kwangu kweli au wanantania?
nilikuwa na benzi. Wakati nilikuwa na benzi, ndio gari nilikwenda nayo. Sasa napanda natoka kwenye benzi, napanda gari ya juu Lexus. Nakabidhiwa gari. Kesho yake ananiambia tafuta mwanasheria nikuandikishe mkataba. Kampigia simu mwanasheria wangu Dar es Salaam, akaandaa mkataba, ikaletwa tukasaini, nikakabidhiwa gari. Na haya ndiyo maisha yangu yakaanza kupanda zaidi kuanzia pale. Lakini siri iliyojificha ni dua, na aliyenipa hiyo ni Mkristo. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, Wakristo pia wanafaidika katika dua zetu. Nimemtaja huyu kwa ukubwa alichofanikiwa, sikwambii wengi wadogo wadogo walifanikiwa madogo madogo na akanipa zawadi ndogo ndogo. Hawa vijana unaoona hawa, Mungu amewapa karama na baraka kubwa katika dua. Na ndio maana niko nao, hii timu ni timu ambayo na uhakika itatatua changamoto zako hata kama sipo. Nataka niwaambie, islah ni upatanishi, suluhisho. Hapa ni kituo cha kusuluhisha shida zako. Ni kituo cha kusuluhisha matatizo yako. Ni kituo cha kusuluhisha mahitaji yako. Yale yanayokusumbua hapa yatasuluhika. Kwa hiyo ni kituo ambacho Waislamu na Wakristo mtafaidika. Yale ambayo umeyakatia tamaa, wallahi njoo hapa tutayatatua na Mwenyezi Mungu atajalia atakuwa sawa. Amina. Ndugu zangu, leo tunaanza rasmi. Na tumeanza rasmi kukifungua kituo chetu. Kesho hatutakuwa na dua. Lakini Jumapili, Jumamosi na Jumapili. Amini kila juma napata shida kidogo kufanya Jumapili peke yake, wenzetu wa Kristo wengi Jumapili wanakwenda ibadani asubuhi. Kwa hiyo lazima tufanye dua kila Jumamosi na ili tuwaruhusu wasomoe sabu siku ya wanaokwenda kanisani Jumamosi wahudhurie Jumapili, wanaokwenda kanisani Jumapili wahudhurie siku ya Jumamosi. Kwa kila Jumamosi na Jumapili tutakuwa na dua hapa. Lengo la kuweka Jumamosi na Jumapili zote ni weekend. Na kwa kuwa zote ni siku za mapumziko, wale wanaokwenda kanisani Jumamosi tutakuwa nao Jumapili. Wale wanaokwenda kanisani Jumapili tutakuwa nao Jumamosi. Ama sisi Waislamu, sisi ibada yetu ni short time. Ijumaa saa 6 mpaka saa 8 ibada imekwisha. Tunaendelea na mambo mengine. Kwa sababu sisi ibada yetu ni kila siku ya Mungu mara 5. Nyinyi kama wenyeji Waislamu ndio mnatakiwa mshiriki zaidi katika kituo hiki. Inshallah. Lakini wanapokuja wasiokuwa Waislamu, msiwabeze. Hata kama dada kaja hajafunika kichwa, kwa sababu anamtafuta Mungu, kwa sababu anatafuta nusura yake, mpeni ushirikiano. Sitaki kusikia maneno, huyu naye kaja mabega wazi, hajavaa hapa sio mahala pa ibada ya swala, hapa ni mahala pa maombi, na maombi anaomba anayeamini na asiyeamini. Mwenyezi Mungu mwenyewe hajamtenga asiyekuwa Muislamu, ndio maana hata yule anayesema anampa riziki. Tena anaweza kumfanya kuwa tajiri mpagani na akakuacha wewe Muislamu ibada sala 5 ukawa hujui utakula nini. Kuna vitu Mwenyezi Mungu hajabagua kiimani. Kuna vitu Mwenyezi Mungu kaamua kuwapa watu bila kujali imani yao kwake. Na wewe huna sababu ya kumfanya Mungu hajui. Anayewapa riziki ndio anajua thamani yao. Anajua wanamkufuru, anajua wanasema hayupo, lakini anawapa riziki wakati mwingine nyingi kuliko unayopata wewe unaiswali swala 5, kuliko wewe unayejifunika funika. Mungu anaweza kukupa kidogo, wao akawapa kingi. Haina maana Mwenyezi Mungu hajui anachokifanya. Anajua, anataka kuonyesha kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu Mola wa wote. Kwa hiyo jambo la kwanza, nawasihi wakina baba na wakina mama wa Kiislamu, msiwashambulie, msiwaseme wala msiwanongone wale wanaokuja kwenye mkutano hali hawakuvaa stara. Asije uchi tu. Asije mtu kavaa bikini, hiyo hairuhusiwi. Maana hiyo dua itakuwa mtihani tena.
lakini kavaa nguo zake, sketi yake mwenyewe kaiamini imemtosha, shikoti lake kaamini limemtosha, hakufunika kichwa, muache aje hapa tutafanya naye dua. Tukifikia mahala pa dua tunataka watu wafunike kichwa, wewe mwenye kitenge na mtandio wa ziada utampa atafunika kwa muda, tutamaliza dua tukitoka hapa, unachukua mtandio wako, umepata thawabu ya kutoa sadaka ya mtandio na umefanya kushirikisha mtu dua. Na huenda yeye kuwepo kwake hapa akaitikia amina kwa namna Mungu alivyomuumba, ikawa ndo sababu ya kujibiwa dua yako. Uwezi kujua amina ya nani inaweza kufanya ndio sababu ya kujibiwa dua yangu na yako. Yaani mtu yeyote anayekuja hapa usimdharau, hata kama anaonekana kwa sura ya zezeta, inawezekana huyo ndio aliyeumba, huyo ndio kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Na nataka niwaambie kwa kufanya hivyo tunaweza kuwafanya wasio Waislamu wakaona thamani ya dini yetu, ubora wa dini yetu, wakajifunza na wakatamani. Mimi nataka niwaambie kitu. Mara nyingi nimekuwa nikifanya kazi hii na kuna watu kwa zile tabia na maisha ninayoishi katika dini, kuna watu wanafikia masomo dokta, mimi napenda uislimishi. Juzi nimepokea simu ya mtu mmoja kamaliza masomo ya upa.